Anatarajiwa kuzuru kaunti ya Laikipia akiandamana na waziri kutoka Uingereza kufuatia mauaji ya Agnes Wanjiru na wanajeshi wa taifa hilo miaka 9 iliyopita. Taarifa hii imeandaliwa na Inda Kwawere. Miaka 9 baada ya mauaji ya Agnes Wanjiru na wanajeshi wa Uingereza kwenye hoteli ya Lions Court huko Nanyuki, mamlaka za Kenya na Uingereza sasa zimeanzisha mchakato wa kupatikana kwa haki kwa familia ya Mkenya huyo. Balozi wa Uingereza nchini Kenya Jane Marriott Jumatano ya leo atazuru eneo la Laikipia na anatarajiwa kuandamana na waziri wa ulinzi nchini Eugene Wamalwa na waziri mmoja kutoka taifa la Uingereza. Ziara ya balozi Marriott inakuja baada ya gazeti moja la Uingereza kuchapisha uchunguzi uliobaini kuwa wanajeshi wa Uingereza walimuua Agnes na kuutupa mwili wake kwenye tanki la majitaka hotelini Lions Court huko Nanyuki. Uchunguzi huo aidha umepelekea Wakenya kukosoa namna wizara za ulinzi za Uingereza na Kenya zilishughulikia mauaji ya mwanadada huyo aliyekuwa na umri wa miaka 21 wakati wa mauti yake. Hapo jana wabunge kwenye kamati ya ulinzi walituhumu serikali ya Kenya kushirikiana na ile ya Uingereza kuficha mauaji hayo yaliyotokea karibu mwongo mmoja uliopita kwa sababu za kidiplomasia na mikataba ya ulinzi. When British soldier reported to their seniors that indeed one of them committed murder, why is it that the Kenyan government has been dormant? Or has it also been part of the cover-up? Has it gone to bed with the British government knowing how close they are? There is no such cover-up. Probably there might have been a delay, and that we must own up. Indeed, justice has been delayed for Agnes Wanjiru and her young child. Aidha, waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa aliambia kamati hiyo ya ulinzi kwenye bunge la kitaifa kuwa serikali ya Uingereza itashirikiana na mamlaka nchini humu kuhakikisha kuwa waliotekeleza mauaji ya Agnes Wanjiru wameajibishwa kutokana na mauaji hayo na haki kwa familia marehemu kutendeka. The British government is ready and will cooperate fully with the government of Kenya to ensure that the culprits are brought to book. They are ready to deliver the culprits. They are known, and justice will be done in accordance with Kenyan laws as per the jurisdiction given to us by the DCA. Naam, shukran sana kwa taarifa hiyo mtazamaji, na kukumbusha